Majina anaitwa Rema Mbote, mimi ni mshairi kutoka grupu la Malenga wateule wa Rabai. Kwanza unavoya mazo na goma inanga fyuke, upigwe ni pyeo vizo ila mbaya isitike. Kuelewa ni chivizo, Malengo geuga fike. Mulungu ehu ambazi bariki ehu TV. Watangazaji wangwana wahino ehu TV. Kwao baba onekana uwe kushi evi. Baraka tele kwa sana kwao wasionevi. Mulungu ehu ambazi bariki ehu TV. Vipindi vili vyo bomba vifanye vizidi noga. Yehu izidi kutamba ondoa ote uoga. Nasi tuweze jigamba wengine wabakiga. Mulungu ehu ambazi bariki ehu TV. Tunaye kaka Joeli na kaka yetu Victor. Ndani pia yu Samueli kwa fani na nyingiari. Kipindi safi kwa kweli cha wana yehu na kiri. Mulungu ehu ambazi bariki ehu TV. Mloga yehu ni afe kwende kutuwa na ende. Mawazo mabaya gafe mazuri kwetu ya tende. Kutue kuri ya tafe huye na hata kunde. Mulungu ehu ambazi bariki ehu TV. All right, once again tuko na Rehema hapa ambapo tumekuja ndani ya Rabai. Ile siku nyingine alikuwa pale studio, lakini sasa tumefika kwao. Ametupatia shairi la Yehu TV. Sijui kwa nini. Kwa nini umeamua kutujenga sisi kama Yehu TV katika shairi wako wa leo? Kwa sababu kazi zenu naziona, mafanya kazi nzuri. So chenye sifa kipewe sifa. Wewe umefikiria siku moja kufanya baadhi ya kazi ambazo tunafanya? Ndiyo, ni ndoto zangu hizo. Sasa sujiunge basi. Mkinikaribisha, mimi sina shida, niko tayari wakati wote. All right. Katika ushairi wako, unaona ukienda wapi ndani labda ya miaka mitano hivi? Sababu wewe unaona mshairi chipukizi na pia mwenyekiti mdogo wa kundi la Malenga wa Rabai. Mimi na malengo sana nayo, mashairi yatanipeleka mbali sana, maisha yangu yatakuwa mazuri kwa mbele na ushairi tu. Yatakupeleka mbali kivipi? Kimaisha, maendeleo, yani kila kitu. Zidi kutazama Yehu TV na Rehema, tunakukaribisha katika studio zetu. Asante, nimekaribia mzima mzima.